Karibu mtazamaji kwenye mduara wa Maliwaza. Ni ndani ya kipindi kuzacha asubuhi ya leo. Kamche amependeza, sijui mama yukoje. Mama, salamu alaikum. Walaikum salam. Mambo sambamba kabisa. Mbona waseka mama, baridi haikuhusu nini? Hata raha tele moyoni. Nisikia hiyo sauti wanikumbusha zilizopendwa. Wanikumbusha marehemu Mwasimba. Abdallah Mwasimba. Abdallah. Ehe. Zama zake hizo akipamba mashairi ndani ya KBC. Ni kweli. Otherwise mama, uko vipi? Wiki imekuaje, shughuli za hapa na pale, baridi? Mimi niliomba loan ya baridi lakini bado sijajibiwa. Niliambiwa wanipatie loan, alafu baridi ikiendelea nitapambana na hali zangu, lakini bado sijajibiwa. Sijui kwako kusemaje. Mimi ungeniomba hiyo loan ningekupa duve. Toba. nipunguze baridi. mama muuliza hiyo loan ilikuwa hiyo baridi, ni ya baridi, lakini ilikuwa hiyo baridi ataipiga atapigana nayo kivipi yani? Unajua hajamaliza sentence, umetuacha. Si ni fresh barida na haya. Hata hivyo mtazamaji, karibu sana kwenye mduara wa Maliwaza. Hapa ni pale ambao tunajadili masuala ya kijamii. Angalau we mmoja pale unayetutizama upate mawili matatu. Kumbuka unaweza ukafuatilia kipindi hiki kama huna Legit TV. Bado kwenye mitandao ya kijamii unaweza kwenda kwenye Facebook yetu KBC Television, utatupata pale kwenye Twitter, mambo iko shege kabisa, na pia kwenye Instagram. Lakini leo mtazamaji, kuna swala hapa limeibuka. Wanaita swala ibuka mtazamaji. Na ni swala gani? Unajua hakuna kitu kizuri kama utu, uswahiba, ujirani. Ambao jirani ni yule aliyeko mbele yako nyumba 40, nyuma yako 40, magharibi kwako 40 na mashariki kwako 40. Lakini kuna tatizo hapa linatokea. Hususan katika miji mikuu, Kisumu, Nakuru, Nairobi. Unakuta kwamba unapotaka kwenda kazini, kidogo huwa kuna misongamano ya magari barabarani. Lakini aghalabu ukiwa na gari lako la kibinafsi, kuna zile panyaruz unaweza pitia. Lakini kuna swala hapa mtazamaji. Mimi nina kijigari changu pale nyumbani ndani ya estate moja. Na kuna jirani yangu pale. Bibi ya mtu ni jirani yangu. Lakini tuenda same route. Sasa mimi kuna ubaya gani Rashid asubuhi nikiamwamkia go. Kamche. Tuenda university we, mimi pia nenda pale central, si nikuchukue. Kumbuka Kamche ni bibi ya mtu, nimchukue, nimsaidie angalau mwepushe na ile zahma la matatu za chukua masaa makumi, masaa mawili. Miki vyangu sioni ubaya kwa sababu ni ujirani. Sawa sawa. We mtazamaji, ili swala walionaje? Ati wewe ni mwanamke, umchukue mume wa mwenyewe wa mparaidi kwa sababu nyota muenda Thika Road ama muenda Jogoro. Misioni ubaya. Sijui Kamche ni swali litulia. Mkondo nataka nyinyi kama kumi. Mipi sioni ubaya kwa raha zangu. Manake tatizo mimi najua litatokezea wapi. Pale mimi kama mke ndo napewa lift sasa na jirani mume. Mme wangu atakubali. Lakini mimi kwa raha zangu, raha starehe. Akinibisha napata shamaliza, nachukua bagi langu huyo mwenyewe na heels zangu haya, na catwalk mdogo mdogo nikienda kwa gari, naingia gari. Sina yeye kwa geti la KBC. Si, kwani kuna shida gani? Si ni barabarani tu twaja hivi. Ndio. Kuna shida gani? Mama wasikia maneno haya. Hebu tupatie kiwango chako mama. Walionaje hili swali? Ndio, mwanamume kama mimi wapo, wajua lazima uwe na wivu. Wewe yule Kamche yule ambaye yokuleta na gari nani? Ah, si best tu. Lakini sura itabadilika. Sijui mama hili swali walichukuliaje. Mimi ngimtizama Kamche pale, hata sijui nianzi wapi nimalizi wapi. Mama, mimi ninakwambia kwa nini anashachukua kibeti na shengi ndani ya gari. Kisha nimekatwalk. Manake gari limekuwa parking kule. Sasa kitambo nitoke nyumbani mimi mpaka ningena na gari. Ah, kwa raha zangu niache. Usumbue. Mimi kivyangu mimi singelipendelea. Kwa sababu huyu ni mke wa mtu. Hata kama amna gari, wewe unaona mke wako anabebwa, na saa nyingine utokea maudhi mbalimbali, unapata anamkaribisha mke wako, anakaa naye kiti cha mbele. Hiyo katika ndoa mara nyingi uleta heshima ndogo. Kwa hivyo mimi ningependa kama una jirani yako na wewe ataka kukupa lift, na wabebe nyote. Awape lift nyote. Mume na bwana kama anania safi ya kutoa hiyo lift.
Kama si hivyo, bwana amka msindikize mke wako mpaka stage, acha ingie gari ende zake kazini. Kwa sababu leo mwamkondo utabebwa, unakaa kiti cha mbele. Na unajua sisi sote tuna hisia. Bahati mbaya labda ni mrembo amejirembua kumshinda mke wako. Sasa hiyo yeye ushapata tamaa. Unakuwa kila leo wampeleka siku nyingine mpaka anakungoja. Yeye ashatoka kazini anasimama nje tu anakungoja mpaka uje umpitie umpeleke nyumbani. Akifika nyumbani afika usiku. Watoto washasinzia, mume ndiko huko ndani ya nyumba yashulika shulika. Hapo naona utamfanya ule mtoto wa kiume awe heshima yake iko chini, iko duni. Manake hata mke wa huyo mume mwenye kumpatia mke wako lift, hata mdharau mume wako. Kwa sababu ataona hili libaba tu linka hapa la bebe wa mke wake tu na alisemi chochote. Mimi kama hiyo lifting ilikuwa mwamkondo, mwenda nyote na mume wako. Sami sendi kazini mama. Kama pia uendi kazini mzuie. Ndio ukasikia kila leo unaambiwa mwanaume ni kichwa cha nyumba, mwambie mke wako hupandi hilo gari, nenda kawaida. Mungu atakujalia. Mimi kwanza ndo naipanda vizuri. Nipe fair mama, pia huna fair. Mfanyeje mimi nafaa kwenda kazini? Cha nipe fair. Hata mimi licha ya fair mwamkondo. Mwanamume ni kujituma, mwanamume ni kungangana, mwanamume ni kutokuwa na jasho na kutafuta mali. Kama ya kukera sana mkeo yapewa lift na jirani, mnunulie kanunue, ama kanunue yako basi ya kanunue ya kwako umbebe kila asubuhi. Lakini ati mama napewa lift ya hapa na jirani. Ati nasema hisia. Ati nasema mume wangu ni kweli. Zenda hivyo kwa sababu ona mwamkondo. Leo hii itafika pali mpaka unaanza kuona akipika apeleka haya, ule mkeo ule atasikia vizuri. Wewe upo lift, ukikanga kwako waleta kwangu, ati oh kwa vile ulinibeba na kupa pole haya. Iendekaje hiyo kumfanya mtoto wa kiume huyu awe roho yake hana uwezo wa kujizungumzia kama mwanaume? Lazima watoto wa kiume wawe wakali. Kama kiko kiko, kama hakuna hakuna. Tulipendana tukiwa hakuna, tuishi hakuna. Kikipatikana gari tutanunua, kama itakosekana twende mgunda kusindikiza mke wangu. Kama ni kuruka barabara nikupeleke kwa gari za kawaida za public means, ndakupeleka. Umniakishe mke wangu umepanda gari. Lakini hiyo kubebewa mke wako ndani ya gari, hiyo inakuonesha wewe ni mume, yani mpungufu mahali, mpungufu kiakili. Mimi nadhani mpungufu kiakili kwa sababu mwamkondo. Yes, uwezi kubali mke wako abebwe kila leo, abebwe kila leo lift. Sina punguziwa mzigo mama, mama si kupe changamoto wewe kama mume, kama mzigo gani wapunguziwa? Kwenu ulio upunguziwe mzigo. Angalia mama, saizi mfuko wa unga wa sima ni shilingi 200. Mke wangu aende kazini wahitaji fare, labda pengine kwenda na kurudi 400. Jirani mama amenipunguzia mzigo. Sasa alafu mama, kama kweli ya kuuma, kama kweli ya kukera sana kwamba mkeo yabebwa na gari ya jirani na yule jirani ni mume yambeba mkeo, kama kweli ya kukera sana, si atakwenda naye leo akwenda naye kesho? Basi jikaze, manake huyo mke ndo hata acha kupanda gari. Na kama kweli kama mimi wa kubebwa na gari nitabebwa, hata kama sitabebwa hapa nyumbani kupelekwa kazini. Kwani huyo mume ana mdomo? Kama mama sio na mdomo, atabebwa akaangalie mataa huyu. Ngoja nikuulize mwamkondo. Naam. Na kamche, huu mume mwenye kubebewa mke hana mdomo wa kumwambia mke wangu hubebwi na hiyo gari? Kisa sibebwe. Si, mwamkondo, wakati tukioana ulinijua mapungufu yangu, sina uwezo wa gari. Tukioana ulijua mimi mfuko wangu, woleti yangu inatosha matatu. Woleti yangu kama hamna nitakusindikiza mke wangu. Hilo ndio penzi. Mambo lakini badilika. Wewe unaolewa tu kwa sababu hana gari ubebwe na gari. Siku ile atakosa chakula utakwenda kulapi, ndio wabebu ukenda kulouke. Na kileta mimi mwa nyumbani. Yeye kama ata fimbo ya mbali yeye huyu nyoka. Kileta mimi. Yeah. Kama nitakuwa na chakula mimi ndo nitakaikileta. Sina bebwa kila siku asubuhi. Kileta chochakula mwa nyumbani. Si bora watu wale.
Alafu mama pia, fimbo ya mbali ya hiyo nyoka, ile ya karibu ndo ya uwa. Sasa hii ni fimbo iko karibu. Iko karibu. Tumuwe huyu nyoka kabla haja leta sumu. Sioni kuna makosa mamangu. Hauwezi fananisha mapenzi na fimbo ya mbali na fimbo ya karibu. Chako ni chako Mwamkondo. Na chetu ni chetu. Lakini mama, acha mkate kauli kidogo. We huoni kama huyu mke ni wa yule wa kwenda na kwenda. Mm-hmm. Kama wa kwenda na kwenda, hata kama hapana lifti, hapana lifti, yeye atakwenda tu. Yaani wewe huoni kama hii lifti haiwezi kuati kizingiti kusema kwamba wewe mke wangu atadanganya, mke wangu atadanganya. Ah, kama mimi wa kwenda mama nitakwenda, hii lifti ipo ama haipo? Kuna kwenda na kuna heshima. Tuchukue hilo kamche. Kuna kwenda, wewe umekwenda kutafuta riski ulete, na ndio maeleano yangu. Tukikaa chini pale, nimekukumbusha mara ya kwanza na kuambia kamche, ukikubali wamuelewa Mwamkondo kabisa hali yake, amenioa hana gari, amenioa hana za taxi, amenioa uwezo wetu ni kupanda gari za kawaida za abiria yoyote, ule mfuko wake mfupi. Unaona kamche, mm-hmm, tufanye bidii. Kama wewe wapenda sana ubebwe na gari, mtafutie mume wako biashara kama hana kazi. Mshike mkono. Mwanamke kujituma, namtafutia biashara kivipi? Na wewe ni mume wake kivipi? Ulikwenda kukaa hapo kwa nini? Kwani mlikwenda mlea? Maisha pamoja. Kwani mlikwenda mlea? Kamche, bila hivyo hakwendi. Dunia sasa si ile yenu. Saa hizi Mwamkondo atoka kusema mfuko wa unga ni 200. Kamche, uwezi bebesha mtu mzigo akiwa hana. Wewe Mungu amekujalia na umeingia kwa ndoa, ndoa ya halali. Mshike mwenzako mkono. Mwambie basi wewe fanya biashara hii, hata kama ni ya kuuza peremende uza, anga pale tutapata kitoweo, pale tutapata fea. Na waswahili wanasema mkono mtupu haurambwi. Sasa yeye hakileta chochote na wewe una chochote, mshikanishe, hata hiyo gari itakuja. Lakini wewe wanambia kwa sababu yeye ana gari leo ubebwe, kesho utakuja nyumbani asubuhi ukiulizwa nilikosa lift, ulivokosa lift jamu ilizidi, jamu ilivozidi. Ama mvua ilinyesha kubwa sana ikawa gari ya haiziendi, kwa hivyo hukuweza panda zizi abiria urudi. Jirani alikombo hoteli akanambia tupumzike, kila mtu upande yake, mwingine upande wake, usubuhi kukucha tutajua la kusema mbele mbele. Hiyo utakuwa umemfanya mume wako akawa yani ana thamani, hata mbele ya wanaume hange aezi ongea. Ataongea kama nani? Ataongea kivipi? Na kila leo atakuwa kifumbiwa tu, akifumbuliwa. Hata huyo mke atakuwa kimwambia, dume gani wewe unkaa hapo bwanangu, tu ndio umemfanya pagazi wa kukubebea mke wako kupeleka kazini. Mbona huyo mke asichukue loan kazini anue hiyo gari? Mama, umekuja vizuri. Leo ni siku ya Ijumaa, na mimi hupenda sana kuweza kunukuu vitabu vitakatifu vinasema nini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema, aljaharu ahaqqa bisaq, jirani ana haki ya ukarimu wake. Mama, hapa tunazungumzia kuhusu ukarimu. Lakini mama, wewe sijui unatupeleka. Ukarimu uwe, lakini ukarimu usiwe kwa mke. Ukarimu usiwe kwa mume. Ngoja mama. Hii hadithi haikusema ukarimu kwa mke ama mwanamume. Kuna swala linajitokeza. Mama, umekuja na nukta nzuri sana ambapo mtazamaji lazima aweze kuibeba. Ndio, heshima ni kitu muhimu. Mama, mimi nimeoa. Najua ndoa ni nini. Najua heshima ni nini. Lifti haiwezi nifanya mimi kusahau kwamba nyuma nina mke. Nyuma nina watoto. Wanastahiki kuheshimiwa. Sawa, mapishi ni tofauti, lakini mimi siko kwa mapishi. Huyu amenisaidia ili nisilete shida na fadhili kuchelewa kuzacha mama. Amenileta pale kazini. Mke wa mtu huyu. Halo. Mwamkondo, kuna makosa. Manake kuna mipaka ya ndoa na mipaka ya urafiki. Lifti haina cha mipaka mama. Inayo Mwamkondo. Sikuwa kwanza. Ngoja kidogo mama. Hivi mama, wewe ni jirani yangu. Ni mke wa mtu. Hivyo Mwamkondo utaruhusu mke wa bebwe na lifti? Ngoja weka mche. Mama, wewe ni jirani yangu. Ni mke ya mtu.
usiku wa manane mamangu umezidiwa na ugonjwa, mimi ni jirani najua kuendesha gari, hivi nisikupeleke hospitali kwa sababu wewe ni mke wa mtu? Kwa ugonjwa pale umeleta chombo muhimu, ugonjwa zako bana. Lakini iweze nyanyua mguu kapanda matatu, haiwezekani mwa mkondo, haiwezekani kabisa bana. Wacha nikwambie, leo atabebwa kiti cha nyuma. Muendelee, ukija kutupa macho anabebwa kiti cha mbele. Muendelee, akija afunguliwa mlango. Muendelee, aje nyumbani kuchelewa. Mama, kuna hoja nzuri. Hakuna hata sei ya kusema. Ungetaka nifike mapema ungenunua gari. Mama, kuna hoja nzuri. Wamdalilishe ule mume wako ndani ya nyumba. Kuna hoja nzuri umeileta hapo nyuma. Ukasema kwamba kama hamna mapeni mle nyumbani pengine. Sasa mama, si huoni angalau nikipewa ile lift kama alivyosema Mamkondo, kama nilikuwa pengine nina 500 kwenye handbag tu, yani hiyo ndio ya siku, hiyo ndio ya kwenda na nrudi. Mama, huoni kama ile lift nikipewa nikienda, huoni ile 50 ama 100 yenye ningelipa matatu nitakuwa nimesave, nitaingia supermarket ninunue basi kama nitanunua sukari nusu ama ni robo nilete, ama kama ni kilo ngapi nilete nyumbani, lakini nitakuwa nimesave angalau ile pesa. Si umesema kama hawana, kama hana uwezo basi mimi nijinganganishe. Haya basi niruhusu. Umekwenda vizuri sana ukasema kwamba ukipata pesa zile utaleta sukari. Kwa hivyo wewe umeolewa na waume wawili, huyo akupe lift ubakishe ulete ndani ya nyumba. Jirani tu mama, jirani. Mama, jirani. Alaala jirani. Ukimshiriki utakuta amemua huyo mke wako. Mama sasa, kweli. Manake mimi mume. Kama mimi ndimi mke wa nyumba. Mama, kama mimi ndimi mke wa nyumba na mume wangu yapewa lift na mwanamke ambaye ameolewa, familia zote mbili wote wawili mimi nimeolewa na yeye pia ameoa huko nje. Mimi sina wasiwasi, mume na apewe hiyo lift ili mradi tu asave ile shilingi. Kwani mama hujiamini kama mwanamke? Mwanamke kujiamini mama. Kwa hivyo mimi nitajiamini, mwambie nenda. Vizuri. Alafu mama, lakini unajua nitafanya nini? Nitampokonya zile pesa zote zilizobomle mfukoni mwake na pochi yake. Na hakikisha hiyo pochi haina hata sumni. Siasema hana pesa. Mwanamke kujiamini swaiba. Ngoja basi ni confidence. Ngoja nikuoneshe vile mwanamke atakana jiamini. Mwanamke ukitaka kujiamini, shika mume wako, mvishe, mfanyie chochote. Ukitoka nje ukiulizwa sema ni mimi namngarisha, ndio hana kazi, lakini wamuonaje? Leo hii unasema ujisikie, basi wewe una mapenzi kwa huyo mume wako, huna wivu na mume wako. Mama, mwanamke yote mwenye wivu haezi kubali mume wake abebwe na gari ya mwanaume mwingine. Kwanza huko nje wajue wajue bebwa na mangapi. Huko nje akitoka lakini mpoko yenye pesa zote za hizi kamche yuko hapa, mimi mbeba nkimpeleka pale tukaenda kula biriani, huyo mumeo atajua na mbeba na mpeleka nkwenda kula biriani. Wampeleka kula biriani kama nani? Si my colleague. Colleague wanifanya kama kuzungumza Kiingereza Maliwaza. Kwanza hiyo unakosa, mimi ngamjua mke wako alipo, wampeleka kamche kula pilau na mleta. Kwani what's big deal? Sasa wewe wachochea, si haribu kwa sababu ya nini? Kwa nini wataka kuharibu nyumba ya mwingine? Kwa nini wataka kuangusha nyumba ya mwingine? Mfanye huyu mtoto wa kiume ndiye awe na bidii, hajue kutafuta na ajue kumlisha mke wake, kwa sababu yeye alienda akamuoa, hakwenda kumuoa akabebwe na jirani, hakwenda kumuoa alishiwe na jirani. Yeye akimuoa alijua atajipiga kifua angangane kuwe sawa. Na mambo nyumba yote ukitaka isimame, lazima mukage chini juu ya meza mzungumze kila leo nasema. Mume wangu au na 10 yeye. Tuache kula vitamu vitamu, hiza kula vitamu vitamu to save. Tuweke mahali. Mwisho yote tuone katika miaka miwili tutakuwa na nini. Kama ni gari mtanunua, kama ni nyumba mtanua, lakini hii leo hii Mamkondo, kwani wewe mpendi mke wako wamwacha tu abeneke beneke kwenye magari ya watu? Hii wewe mwenyewe utakuwa hata una thamani, ndio utapata wanaume wale utukano hata na wanawake ndani ya nyumba. Ulioa nini na walishiwa, ulioa nini na wapelekewa kazini.
lazima mtoto wa kiume ajikaze. Na wewe mama, kwa sababu ndio unaboa kutengeza nyumba, ukiona hapa pameharibika na wewe itaji mabua gari nini, ni kukaa chini mpange. Leo hii kama twala 1000, hebu tuipunguze tule 500. Hii 500 tukiweka weka si itafika. Kuna magari pia kukopa. Nendeni mkope, mke wako awe na starehe. Lakini mavazi yenyewe ni haya kileo. Mini skati mpaka hapa, alafu unapewa lift. Ha. Ata bibi umempeana. Sasa mama hapo wewe. Mama umefikiria kivengine. Mimi lengo langu si huko. Mimi ni usaidizi mama. Sijui kama tuelewana mama. Kuna ibilisi mtoto wangu. Rashid pana mfano, pana mtazamaji mmoja hapa kwa mfano wake. Pana mtazamaji mmoja hapa nitupa mfano wake, anaitwa Eunice Njage, ameandika ujumbe mrefu, nitajaribu kukatakata. Mimi nilikuwa napata lift kwa neighbor kwani sina gari, mei kutoka upande wa eneo fulani sitataja hadi Nairobi. Anatoka na kutoka na kuja anaingia Nairobi. Mama huyo rika yangu, huo ujumbe wake ameandika siufahamu, siuelewi vizuri. Mara akifika pale ana sasa ni kama ambaye anasema alimfanyia vibaya. Anasema alifika mahali akaanza kunitoa nguo, anaanza kunifanyia hivi na hivi. Huku ameandika kwamba alimfanyia vibaya. Huyu ni Eunice Njage, sasa kusoma ujumbe wako wote. Lakini mwisho anasema lift ya mtu wa adabu njema. Eunice, ujumbe wako hatuuelewi vizuri, lakini amechangia kwenye mada leo, anatizama, amechangia kwenye mada leo. Rashid, kama unaweza angalia ujumbe, lakini kwa yeye anasema hakufanyiwa vizuri, ni kama ambaye palibadilika mambo pale katikati. Ni lazima kwa sababu tayari wewe umemfanya mume wako akawa duni chini. Wewe wabebwa tu na gari nje ya nyumba, wapelekwa wapi? Labda siku hiyo uko off, ashakudanganya ule mtoto wa kiume mwingine, mume wa wenyewe. Kwa hivyo mimi nasema kama unapenda mke wako ishini wewe kubali. Umeingia ndani ya nyumba, wewe kuwa mama wa nyumba. Usitarajie makubwa wala madogo. Yakija makubwa mwambie Mwenyezi Mungu shukrani. Yasipokuja wewe madogo muombe. Mwambie mimi natamani kitu fulani fulani, na Mungu si mchoyo. Na bidii pia mkifanya na mkikaa chini wawili na mnaongea jambo muhimu kama hilo la kufanya maisha yenu mpige mbele hatua. Ni lazima usikie uchungu. Mke wako abebwa vipi? Una wivu. Mke wako atapewa lift tena kila leo. Kwa nini apewe lift? Mwamkondo atawe una mahaba ya kumpenda mke wako leo. Mahaba chumbani, wacha mke wangu asaidiwe kwenda kujata. Lakini mama mimi siku zote huwa nasema. Lakini kamche amesoma ujumbe umeusikia. Yategemea. Mwisho yote kutakuwa na madhara pale. Lakini mama, madhara yategemea. Kama wewe wajiheshimu, madhara hayawezi tokezea. Kuna ibilisi. Mimi huwa nasema na wanaume wana midomo. Ibilisi ni wanawake. Wewe utauleta. Ibilisi ni wanawake. Mwamkondo, wanaume wana mdomo mtamu wakitaka kitu. Ebwe. Ndivyo hivyo nakwambia, ataka kukuoa uwe mke wake, ashakupima kajua wewe wapenda magari, wapenda nini. Atakwenda kodisha gari. Akubebe ujue na gari. Siku mbili mkiingia ndani ya nyumba una gari, una chochote. Yote ya nini? Wacha akuoe vile ulivyo. Na wewe umekubali kuolewa, kubali uolewe vile huyo mtoto wa kiume yuko. Kama ataweza gari, ridhia. Kama hataweza gari, ridhia. Kwa sababu ni mapenzi yako ulitaka, huku lazimishwa, huku shukiwa bunduki, huku shukiwa panga uambwati, usipoolewa na utauliwa. Ulipenda mwenyewe kwa roho yako. Na kama ulipenda kwa roho yako, mpende vile alivyo. Vile Waswahili wasema, mwingine atawaambiwa bwanako anakengeza kwa sababu ana mapenzi na wivu. Asema mwangu anakengeza mfungajicho. Mahaba. Mama shikilia nukta yako. Naambiwa tuchukue mapumziko mafupi kidogo, tuingie madukani tulipe madeni ya wenyewe, alafu tuarudi. Mjadala huu unazidi kupamba moto. Amos Palanga anasema natizama kutoka Kapenguri, anapenda hii show sana ya kuzacha mnapoangazia masuala ya jamii katika ndoa. High five kama mama Maliwaza. Haya mama Maliwaza, high five yako hiyo naipokea. Mpumziko mafupi kabisa. Tuarudi, usiende mbali. Nashukuru. Mwamkondo umesikia.
Kwanza Mkoko unaalika maua mtazamaji, ikiwa ni saa 2 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Ni furaha iliyoje kwa kuichagua kuzancha kuwa kipindi chako asubuhi leo ndani ya runinga ya KBC Channel 1. Tuko kwenye mduara wa Maliwaza tukizungumzia swala hili pana kabisa, mipaka ya ujirani. Katikati ni Rashid Mumkondo, kushoto ni Bi Maliwaza, kulia ni Kamche Menza. Na mtazamaji, kabla kwenda mapumziko mafupi, mama Maliwaza nusura anguke na masiri. Karibu tena mtazamaji, ambapo tunajadili swala hili leje, kuna mipaka ya ujirani, na hapa sasa tunazungumziana kuhusu usaidizi. Hapa tunazungumziana kuhusu kusaidiana mtazamaji. Kamcha na Rashid hawana matatizo ya kwamba jirani kama ana gari, ana kijibaskili, ana kijibodaboda, yuenda kazini. So long as Rashid ana operate the same route, akimpa lifti ndo afike kuzacha. Hapa jaribika neno, Maliwaza asema, ile ndani ya bodaboda, ukisha mshika hivi, shida. Mama, shida iko hapi, mama wangu? Mama Maliwaza, shida iko hapi? Shida iko hapa. Wapi? Watazoeana. Na ambapo wakizoeana, siku ingine ataanza kumdaradara tu pole pole. Mwisho akwisha, Mwamkondo hauna mke pale. Sasa ndio mke anakuwa kichwa kubwa, memea pembe. Akishashuka ndani ya hiyo gari, vile wewe huna gari na ulimkubalia akazoea hiyo gari, sasa hata ukimwambia kitu atakwambia, bwana mimi usiniambie chochote bwana. Ungekuwa mume wa sawa sawa, ungekuwa umeka gari. Ewe, ulikuwa wapewa lifti ama ilikuwa tufike, mimi uniambie kama wewe ni mwanaume sawa sawa ungekuwa na gari. Tukioana uliona gari? Mama, huyo Mwamkondo mwenyewe atakuwa radhi mkewe akibebwa, akipewa lifti kila siku, kila asubuhi apelekwa, jioni arudishwe? Hebu atuambie kama yeye mwenyewe atakuwa radhi. Kamcha azungumza na mimi ama anitabiri? Mwamkondo, Mwamkondo tuambie. Wewe vile ulivyo na wivu, hebu tuambie. Hebu tueleze, yani mkeo kila asubuhi apelekwa kazini, utakubali? Jioni achukuliwa, aletwa mpaka mlangoni. Kamcha nakuuliza tena, are you talking to Fadhili Afman or Rashid Mwamkondo? Rashid Mwamkondo. Ah, kumbe mama kimombo yuko sawa. Sasa mimi sina gari. Si Uber iko? Si Bolt iko? Sasa kwa nini jirani ambebe nanyi? Lakini pesa haipo. Pengine tumesema, si tunasema tu save jameni, pengine ile shilingi kanunue unga. Unataka kutuambia kwamba bei ya unga yenyewe ipanda? Yaani ile shilingi 200. By the way, mimi sina shida. Sina shida. Sina shida. Kama wewe uweza pata pesa uba, kwa nini musikae chini museme uba mwezi mmoja tukichukua wewe ukienda kazini ina kiwango, tutakuwa na kiwango fulani. Kama ni 1,000, 20,000, 10,000 tutakuwa nacho. Tukienda kwa miezi ingine kadhaa, tukifika katikati ya mwaka, tutakuwa hatutapata kagari kadogo hata ka 350. Katapatikana. Mume wako awe na ile ile shiba yake, na wewe mke uwe na ile ile shima yako. Maana kutakwenda wanawake ni wale wale, mko pamoja, siku ingine mke wako atafatwa. Atukano kabisa, wewe uko pale, wewe mume utaondoka useme nini? Wewe ulikubali mke wako kila leo apewe lift. Mama, mtazamaji mmoja hapa. Mtazamaji mmoja hapa yasema, mimi shahidi hapa at river, mke wangu amepewa lift na jirani, mwishowe wakapanga kwenda out kwa kisingizio cha kazi. Kisa kikiwa mimi sina gari. Unaona Mwamkondo? Mwisho lazima ulipe, kila kitu kina malipo yake bwana. Hutakaa kila leo ukalie kiti cha mwenye gari tu kila leo kupeleka kazini. Wewe mke wake, mke wake anamwacha ndani ya nyumba, wewe mke wa mwanaume mwingine kila leo wabebwa. Basi huyu mke akupendi Maliwaza, kwa sababu kama alikuwa yakupenda kweli asingekubali kusikiza maneno ya jirani. Muhimu pale ni lift, si maneno ya jirani. Na ndio mimi Mwamkondo, mke hana nini maneno ya kuongea akiolewa. Ni wewe mume umwambie bebe vile waitana bebe. Hakuna mambo ya kupewa lifti na jirani, kwenda kawaida. Mimi mama, mimi anasema ulikuwa hauna gari na ukajua mimi sina gari, kwa hivyo tumia gari ya kawaida. Mama, we huoni kama wamoja ni wamoja? Kama yeye nimekuambia kama ni wakwenda atakwenda. Manake hata asipopewa lift na Mwamkondo yu asubuhi kwenda kazini, atakwenda pewa lift na mwingine kule. Mama, mimi nikipewa lift najijua nimeolewa na napewa lift.
Kamche. Na kwamba nimeacha mume wangu nyumbani ama mume wangu anaenda kazini upande mwingine. Kamche, umekuja vizuri sana. Umesema ya kwamba kama ni wakwenda ni wakwenda. Kwa hivyo wewe ukuwa mke, ukuwa umejitolele uolewe kama mke, ulikuwa umekwenda kwa huu mtoto wa kiume amekuwa gharama zote uwe kama rafiki. Rafiki ndio atapata, lakini wewe ukiweka mikakati ya mume, mume ni sauti. Sijui kamche hapo umenipata. Akisema hakuna ruhusa kupanda gari ya jirani na asitize akiwa kama mtoto wa kiume amejisimamia, wewe uko mbele utapanda. Bahati mbaya ukikutana naye ndio talaka. Ukirudi ndani ya nyumba, nilikuzuia mamsi kukuzuia, ulinizuia. Kwa nini umepanda lift? Nika mchini. Tena gari ni ya mwanaume si ya mama kama wewe. Kwa hivyo wewe nenda ukatafute mwenye gari, ama nenda kwa hiyo nyumba huyo mwenye kukubeba kaishi naye. Lazima umpatie mume wako heshima kama wewe ni mtoto wa kike. Na mama, na wewe mtoto wa kike kama wataka gari, mkalishe mume wako chini. Mwambie tuwekeze kidogo kidogo, jaza kibaba, Waswahili walisema haipungui, yazidi kila leo. Na ikizidi, mama, mtanua gari. Mume wangu akipewa lifti na mwanamke naye itakuwa vipi? Shika fimbo, shika mwiko. Akiingia mwanze na mwiko. Apewe lifti na mwanamke mwingine kwa nini? Kwa nini? Yani mwaniambia, yani yes, mwaniambia haki raiti yako mama, una wivu na mume wako. Mama na kamche. Yani mwaniambia Regina Manyara jirani yangu asinipe lifti kuja KBC amjaniambia. Mimi naingia. Au utaingia ngoja mwa mkono. Ah, mimi naingia. Labda mara moja moja ya mazoea hakuna. Na that's mimi nikiwa lift, mama, it's a lift. Hakuna cha lift. Mke wako yuko ndani ya nyumba. Huyo mama umemwita mama nani? Angenikuta na mgoja. Kwa nini ulibeba mume wangu? Kwani mume wako acha na mimi nikabebwe na mume wako? Mama, kwani mume wako alibebwa juu juu akawekwa kama mtoto ama alinyanyua mguu akaingia ndani ya gari? Unajua Waswahili wanasema maneno ya mtu. Weka tuna Waswahili wako hapa mama. Utoa nyoka pangoni. Mama Regina, ito mama Regina, amemwambia mama mkondo have a lift, you are my neighbor. Let's go kwanza, unamwambia mjulishe mama watoto wangu anipa lift before atujenda. Umpatie heshima ule mke wako, awe na kiwango cha kujua mume wangu ananiheshimu. Amemleta mama Regina kumuombea lift. Mama tukataza kupanda lift sababu kwanza umeweka juu. Mama, shukran sana, umetukataza kupanda lift. Kwa hivyo ukimwona kamchemeza pale amesimama stage anangoja gari, usimpandishe lift, manake utakuja shikwa na mwiko, utakuja shikwa na fimbo, wewe uchapwe. Mama Regina, leo umekosa. Lakini mama, mimi namalizia na hili. Mama mkondo ajajibu. Mama tushamaliza. Mimi namaliza na hili. Kama mimi ni mke na bebwa na lifti, wewe ni ruhusu bebwa na lifti. Kama ona haikufai sana nunua gari. Na mimi kama ni mke na mume wangu ya bebwa na lifti na abebwe, mimi lakini nampokonya pesa zote mlepo chini na ziweka mahali, na mimi ninunue gari langu na mimi ni bebe mume wa wenyewe. Hapo ndo ninakamilisha. Kama nsawa nsawa, tit for tat is a fair game, mtazamaji. Tuakamilisha sasa, lakini Rashid Mwamkondo atakuwa yarudi na mbiu za siasa akiwa naye Kanori Richard Wambugu anawania UMP Embakasi Central, naye Lucy Moria ambaye anawania ubunge pia Isiolo North. Kwa hivyo usiende mbali, kufikia hapo tunakamilisha mduara mama Maliwaza. Lakini mtazamaji, shukran kwa kutegea, shukran kwa wale wote waliochangia. Natumai umejifunza mawili matatu. Sisi tunasema siku zote ni kukutoa tu taka masikioni, uchukue zuri, lile baya uliache. Sina la ziada kwa niaba mama Maliwaza na mimi na Rashid Mwamkondo, kwa heri hadi Ijumaa ijayo.